inji ya Kenya si himaya ya mtu, ni inji ya Wakenya. Na Wakenya ndio wana uwezo wa kuchagua yule wanataka. The unfortunate thing is, Mr. President, wakati unasema wewe ni Azimio damu na kuvaa kofia ya Raila na kusema wewe ndio utakampeign for Raila, unateremusha heshima yako kama rais, kwa sababu kwa mikutano ya siasa, kwa mikutano ya siasa utakutana na vijana walevi, watakurushia maneno, hata watakutupia jiwe, hata watasema maneno ambayo itakukasirisha. Na siku hizi tumeona unakasirika kasirika haraka sana. Hata kwa TV tunaona wakisungumuza, iko hasira kubwa, iko matusi. Na hii ni mambo tulikuwa hatukujui wewe kuwa nayo. Nimekuona kule Sagana umekasirika. Unajua part of my family inatoka hapa Kiambu. Na naelewa lugha yenu kidogo. Niliona rais wetu huko Sagana akitoa maneno ambayo we don't expect to come from our head of state. Na tunataka kumuomba, hii miezi imebaki, sisi tumejitolea kama serikali ya awamu ya tano inayokuja, kwa sababu tunajua tutashinda. Tumetembea Kenya mzima and we know this country. Sisi tunauza sera, wale wanatutusi. Na sera zetu ndizo zitaleta serikali mpya. Mr. President, don't you worry. You will be in safe hands in our government. We will give you the dignity and the respect of a retired president. The same way Mzee Kibaki is enjoying his retirement, you will enjoy the same. So if you have any fear that you have to create a stooge and a puppet to protect you, that fear should be put aside. Na huo mrado na jenga, kumbuka 2002. Mzee Moya alikujenga wewe kama mradi wa siasa. Mkaanguka na yeye. Sasa wewe kujenga mradi mwingine wa siasa, pia utaanguka nao. And that is how Kenyans behave politically. There is no other way. Kwa hivyo wananchi, mimi nawaomba, msiogope, muamue vile mnataka, vile mnajua.